Waja tuondoke tu mambo ya kisiasa kidogo. Mm. Kuna time nilikuwa nasikiza radio na wakazungumzia kuhusu. Kuna mwanaume fulani alikuwa approach hivi kiplani. Akisema is interested in you relationship wise. Hebu tuambie. Nilishtuka. Nilishtuka sana. Mm. Nilishtuka sana. Sijawahi, unajua nilimiko kwa hii club. I will not name the club. Mm. So mimi nimemaliza kukojoa bwana. Nasitukia tu mtu naosha mkono, mtu ameshika nini ukuta hivi na meweka mkono hivi. Hey, bubu. Alinimaliza bwana. Alinimaliza. But I think it is a free world. Everybody have their right to their own sexuality. But don't try it on me. Me, I'm straight like an Asian hair. Ulimwambia aje? Nilimwambia aje nita. Sana. Yeah. And was that the only man kwa hivyo kuna mwingine? Wawili, hiyo siku kwa hiyo club moja, sijawahi rudi kwa hiyo club tena. Inakaa huko ndio makao makuu yao bwana. Eh, lakini they are bold and they are coming out. I don't know even if you are one of them. Ah, mm. So are you one of them? Ndio umesonga karibu hivi. Everybody has their right in sexuality. Be bold about it, but always also know who wants the same from you. You can't just approach anyone. Yes.